Kaka, sasa kwa nini ukuniambia kwamba Yanga na Singida ni beka na bakali? Nilikwambia. Wewe uliniambia tu kwamba Yanga ni mbovu, sema unatumia bahasha nyingi. Nilikwambia. Eti goalkeeper wa Singida alitoa sadaka au alitoa assist? Bado umetoa sadaka lecho. Maana hiyo goalkeeper wa Singida kashapewa bahasha yake. Tayari bwana. Kaka, eti ukiwekewa Simba na Man City unachagua nini? Simba Sports Club. Imeenda. Na ukiwekewa Yanga na Sambusa unachagua nini? Sambusa. Sambusa. Hii imeenda. Hii imeenda.